Ah!
Yes.
mimi nikikuongoza nataka uombe kutoka ndani yako. Mimi nakuongoza lakini wewe omba kutoka ndani yako. Nimepoteza mambo mengi. Nimepoteza mambo mengi. Nimepoteza nafasi nyingi. Nimepoteza nafasi nyingi. Nimepoteza watu wazuri. Nimepoteza watu wazuri. Waliokuwa na faida. Waliokuwa na faida. Yamkini mimi ndio nina shida. Yamkini mimi ndio nina shida. Au familia yangu. Au familia yangu. Au kule nilikotoka. Au kule nilikotoka. Nimelia.
Yeah.
maisha. Nikakabidhiwa maisha yangu. Nikakabidhiwa maisha yangu. Hiyo sauti. Hiyo sauti. Kila sauti. Kila sauti. Ya kiroho. Ya kiroho. Niliyosikilizishwa. Niliyosikilizishwa. Nikakabidhiwa maisha yangu. Nikakabidhiwa maisha yangu. Sauti yoyote ile. Sauti yoyote ile. Sauti yoyote ile. Thank you.
¡Gracias!